Habari njema kwa Wakenya wote. Heyo heyo, ngangalito hapa. Na mimi ni mzalendo halisi. Tena noma, sasa wewe kaa ni kijana. Ushajiandikisha? Mimi nishajiandikisha. Na kuhimiza wewe kama Mkenya mzalendo kujiandikisha kama mpigaji kura kabla ya muda wa kujisajili kukamilika. Na kusihi mama mwenzangu jitokeze kwa kuchukua kadi mpya ya kupigia kura. Na usikubali kuwekewa kadi yako na yeyote. Nimechukua hatua ya kujiandikisha upya kama mpiga kura. Na nimejiandikisha upya kama mpigaji kura. Tunataka Kenya mpya. Tunawasihi baba na mama, mjiandikishe leo upya kama wapigaji kura. Maisha yetu ya usoni imo mikononi mwenu. Mimi Dero wa Mati, nimejiandikisha kupiga kura. Naona kura yangu. Kwanza lazima ujiandikishe. Usije ukakaa huko nyumbani na unategemea utapiga kura. Haki yako ni kupiga kura. Na kuenda huko ni dakika 10 tu alafu basi umemaliza. Njoo ujiandikishe sasa kwa mwanzo mpya na kadi mpya ya kupigia kura. Your vote, your future.